jinsi ya kutumia mita ya sukari ya damu. Mita ya sukari ya damu hupima kiasi cha sukari katika tone la damu. Inaweza kuwa hi-fi na vipande vinagharimu pesa. Lakini kupima sukari yako ya damu ndio njia pekee ya kujua jinsi vyakula mbalimbali na mazoezi ya mwili yanavyokuathiri. Hapa kuna jinsi ya kutumia mita. Kwanza, osha mikono yako ikiwa umegusana na chakula. Hilo linaweza kuathiri usahihi wa usomaji wako. Weka lancet, sindano zinazotumika kutolea damu na kupima, katika kifaa chako. Kisha, uondoe kifuniko. Ikiwa wewe ndio mtu pekee unayetumia kifaa chako cha lancet, ni kawaida kutumia tena lancet ile ile na kuibadilisha inapofifia. Ingiza kipande kipya cha majaribio kwenye mita. Kisha, funga kifuniko. Kuweka vipande hivyo kwenye hewa kunaweza kuvifanya visiwe sahihi. Usivitumie kupita tarehe yake ya mwisho wa matumizi. Ili kuifanya sindano isiume iwezekanavyo, pata kifaa cha lancing kilicho na ncha inayoweza kurekebishwa. Anza na mpangilio wa pili wa chini kabisa. Kuchoma pande za vidole hakuumi sana, kwani ncha za vidole ni nyeti sana. Jaribu kubadilisha vidole kila wakati unapopima. Sasa, fungua kifaa. Shikilia kwa nguvu upande wa kidole chako na usiondoe wakati unabonyeza kitufe. Kisha kwa upole, kamua damu kidogo. Shikilia hicho kipande cha majaribio kwenye tone la damu hadi kiwe kimefyonza damu ya kutosha ili kuanza uchunguzi. Mita ikionyesha kiwango cha sukari kwenye damu yako, uchunguzi umekamilika. Saa mbili baada ya kuanza kula, kiwango cha sukari kwenye damu yako kinapaswa kuwa chini ya 180. Wakati mwingine ni vigumu kupata tone la damu. Inaweza kusaidia kushikilia mikono yako chini, kutikisa mikono yako, au kuipasha joto. Kisha, jaribu kusugua kutoka kwenye mkono hadi kwenye kidole. Unaweza pia kurekebisha kifaa chako cha lancet hadi eneo la kina zaidi. Kumbuka, mita ya sukari ya damu ni ufunguo wa kujifunza jinsi chakula na shughuli huathiri sukari yako ya damu. Inaweza kuwa rahisi, haraka na isiyo na maumivu.